wale tunashindana na wao wamemangamanga na maneno yao, wamerudi pale pale. Wangetangaza mapema ati ni rematch ya 2013 na tutawaonyesha kivumbi. Na safari hii sio 50+1, sasa ni confirmed 70+1. Ni kweli ama si kweli? Hawa watu wawache utapeli kumangamangisha wananchi. Tutatangaza kitu kubwa. Oh, tutatangaza. Si wangesema mapema ati ni rematch ya 2013. Hii kiswangu mingi unasikia wamejaza maneno huko. Lofty titles, sijui nani mkubwa ya wapi. Sisi tunataka kuwaambia wananchi Jubilee, sisi tuko na agenda ya kutengeneza kazi ya mamilioni ya Wakenya. Wao wanako na agenda ya kutengeneza kazi mbili tatu ya mabwenyenye. There is a world of a difference between us and those fellows. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Nyinyi mko tayari? Si hii game imeisha mapema? Ama ni aje? Si Raila ni yule yule? Si Kalonzo ni yule yule? Si Musalia ni yule yule? Si walikuwa upande ile? Tuliwaonyesha kivumbi, hatukuwaonyesha kivumbi? Na sasa isitoshe, hawa wote kina Mungaro, kina Dan Mwazo, kina Dado, kina Lusaka, kina Mvuria, kina Joyce Lay, wote walikuwa upande ule, leo wako Jubilee. Ni 70+1, si 70+1.